guys, Soseni, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni, subscribe. So guys, wakati uko outside Kenya ama ulitoka tu Kenya ukakuja nchi za nje kutafuta, either mali tu popote penye uko, kuna vitu mbili sana sana unafaa kuavoid ama kuna vitu mbili zenye kabisa haufai kufanya. Na sana sana kwetu sisi wenye tuko Uarabuni, Saudi Arabia, acha niwele Saudi Arabia kuzi. Wanawake tuko Saudi Arabia, tunakuanga so easy kumanipulatiwa na watu. Akili zetu zinakuanga like very easy to control. You know, unapatanga mwanamke yako Saudi Arabia ni mtu machua, ni mtu mkubwa, but akili yake inaweza kontroliwa na mwanaume ama mtu mwenye ako even 20 na sayo ni mtu machua ako even 40. So sana sana ungelianga about Saudi, and again I know more about Saudi than any other place. So kama uko Saudi kuna vitu zenye kabisa ubili unafaa kuavoid, okay? Kuambia watu ama kuomba usaidizi kwa watu. Ya kwanza ni ile kuambia mtu niombe. Nitafutie pasta niombe, si pasta wangu sio alifanya nini, nataka pasta mzuri aniombe. Hiyo kitu koma kabisa. Sawa. Ya pili ni unaota ndoto, na kila ndoto unaota unatafuta watu wa kutranslate. Uliota nini jana, unatafuta mtu wa kutranslate. Wao sijui nini, marafiki kidogo kidogo utapata rafiki mtapeli akwambia ache sijui kutranslate, lakini niko na pasta wangu naweza kuconnect na yeye kutranslate. Huyo pasta nimemjua for so long, huyo pasta amenisaidia sana. Ukienda kwa pasta, kuna mwingine alikuja DM akaniambia Suzi, nilienda kwa pasta ananitisha salary yangu ya miezi mbili ndio aweze kuniombea ama kumtranslate yanga ndoto. So you have to avoid those things. And again, ukiwa Kenya bado ulikuwa na dream, si ndio? If wakati ulikuwa back in Kenya dream ilikuwa like a normal thing, why, what happened ukifika Uarabuni dream inakuwa ni something big that you should pay someone to translate for you? What for? What for? If Mungu hajakupea that revelation ama that akili ama that kibali ya kutranslate a dream, wachana nayo. Omba tu ile maombi unajua. Another thing, if unaambia mtu niombe, oh pastor anakuambia tuma tithe ya miezi mbili, tithe ya miezi tatu, tithe ya mwezi moja, just for them to pray for you. Hiyo ni scam. Okay? Ni scam. Cause wakati unaambia mtu mwingine niombe, it means that wewe mwenyewe hauna faith. You don't trust in yourself. Okay? So it means that unaweza lala hata bila kuomba because you expect someone else to pray for you. Okay? Soma Biblia. Tuko na time mingi sana ya kuingia kwa social media sisi watu wenye tuko Uarabuni. Soma Biblia yako. Hauna Biblia, isome kwa Google. Download kwa Google. Kwa Google kunakuwa na Bible za lugha zote, Kikuyu, Kikamba, Kijaluo, Kikale, Kiembu, Kiluya. Zote ziko. Download, usome. Verse moja naomba. Ile maombi unajua. Okay? Mungu wakati mwingine hata unaweza omba maombi ya kijinga hapo na Mungu atakujibu hadi ushangae. Bora uko na faith. Mnakumbuka time yenye Kanyari alikuwa anaitisha watu 310. Do you remember those days? Kanyari alikuwa anaambia mtu imani yako imekuponya, because this guy knew very well that mimi na scam watu, na at the end of it nafaa niambie yule mtu kitu itamsaidia. So whether utaenda uombewe na pastor, utamtumia pesa, okay, akuombe, without wewe kukua na faith hauwezi, na without wewe kujiombea haiwezi. Okay, so at the end of it utapata umemaliza contract na umeinvest so much in churches, different pastors, different churches, umeinvest so much in churches. Now when you go to those churches, they won't recognize you. Hata sasa ukipatikana hauna place ya kukaa kwa hiyo church, huwezi lala. Utalala kwa biashara ya mtu? Hauwezi lala. Okay, so avoid kabisa, avoid kabisa. Umeota ndoto, sijui niliota nikifanya nini, unaiteke as a big thing. Okay, for example, umeota ukikimbia. Tulianza kuota tukikimbia tukiwa wadogo. Mimi tu kwanza nilikuwa mdogo, nilikuwa tunaota nakimbia. Hata sasa naotanga tu nikikimbia. So ulianza kuota hii ndoto kitambo, ni kitu tu inakujanga because maybe umewatch a lot of kina Kipchoge wakikimbia, umewatch a lot of movies za Bollywood wakikimbia. So your dream inakukujia usiku. And now you are like, nitafutie pastor and translate. Pastor anaanza kukumanipulate. Huyo kukimbia, it means kuna maadui wanakukimbiza kwenu nyumbani, kuko hivi na hivi. First of all, these pastors wa social media, they make sure wamescata your brain. Wana make sure that wewe, the relationship between wewe na watu wenu,
wameharibu. Mapasta wa social media watakuharibia relationship with your closest people, wale watu na trust. Because they know these people watakuchanua akili na utaacha kuwatumia pesa. So wakati unaambia our mapasta about the dream you had, first of all anakibilianga kwa family. Nani mnaongeanga naye sana kwa family? Nani una anakupigianga sana kwa family? Anakugongancha na huyo mtu. Ndio apate chance ya yeye kukumaliza kabisa. Oh, tuma pesa ni kuombea huyo mtu sijui nini, tuma pesa ni kufanyia. Unapata unatumia pasta pesa kuombea. Juu uliota ukikimbia, hata anaweza kuambia ni mamako alikuwa anakukimbiza akuwe. Na anaweza kuambia hata mamako ako after your life. And that will be it because they will manipulate you. Unaelewa? So kama uko Uarabuni, kindly jekeni vitu zingine. Kumeota ndoto, kalas, amuka omba maombi zako kaomba kawaida. Continue with your day, continue with your life. Okay? Tukiwa Kenya, mtu alikuwa anaota hadi ndoto mbaya. Alikuwa anasikia ati wewe ukiota ndoto ukikula nyama sijui mtu utakufa sijui. Tulianza kukula nyama kwa ndoto hata tukiwa watoto. Sasa bado tunazeeka na tunakulanga nyama kwa ndoto. So itakuwa just because uko Saudi miaka mbili. Sasa ndo unatafuta pasta unamlipa akutranslate ndoto ya kukula nyama. Ukiwa mtoto wakati ulikuwa unakula nyama kwa ndoto, what happened? Kulienda aje? Nothing, hakuna kitu ilitendeka. So ukiwa huku guys on a serious note, unafaa kuachiliza vitu kabisa. Make your life so private. Ukifika huku mambo na makanisa, weka X. And if unataka kusaidia kuzuri, mimi guys kuna kitu naambianga mtu, if unataka kusaidia kuzuri ama unataka kutoa tithe yenye utaona mafani, utaona matunda yake ama yenye utaona ikikusaidia kwa maisha yako, kuna hizo tithe zenye mtu akitoa, some doors in your life zinafunguka, unapata breakthrough in many things in your life. So if unataka kuona something going well ama some changes in your life, usipelekee pasta pesa. Why are you taking money to the rich? You are making the rich richer. Wakati wao the rich wana wewe the poor una make the rich richer. Na yeye the rich ana make the rich mwenzake rich. Where the poor una make someone rich. Mwenye hata waiangalia back hivi harudishe mkono wa shukrani ama akusaidie back. So if unataka kusaidiwa, do something good with that money. Mimi naambianga mtu hivi akinikuja, so zinatafuta pasta nimtumie pesa sijui sandaka mimi nataka kuomba, naambianga mtu hivi. Mimi personally chenye mimi ufanya. Kuna a lot of children's home. Okay? Kuna a lot of children's homes ziko hapo. Tafuta venye utasaidia hao watu wa children. So kuna street kids. Sai kuna nyesha. Munajua that kuna ka street kid kako Nairobi. Kana nyeshewa, hakana nyumba, hakana place ya kulala. Do you know that? But wewe unatumia pesa pasta hizo. Kuna mwingine aliniambia, Suzi, mimi nikiwa Kenya nilikuwa naenda Catholic, but siku hizi kila mwezi natumianga pasta Ezekiel sandaka. Ajaiona messenger kuambiwa thank you. Ajaiona. Hizi vitu ni mambo tu ya dunia, mnajiekelea hapo kutajirisha watu tu wameketi kwa vitu wakizunguka. Just because we as Africans believe so much in religion that ati ukiongelea mtumishi wa Mungu sijui mara umelaaniwa sijui. Acha kufikiria hivyo bana. Wake up from that dream. Wacheni kutajirisha watu hawataki kuchoka. Why are you sending your money to Pastor Ezekiel uko Saudi Arabia? That was not your church. Hiyo haikukua alta yako. Au jelelewa kwa hiyo alta. Unatuma pesa hapo ya nini? One thing we guys have to know that is that baraka, good health, ama uhai hazinunuliwe na pesa. Hawezi nunua. Sawa. Yesu alitenda miujiza nyingi sana. Ni mara ngapi ulisikia Yesu amepewa pesa? Ni mara ngapi ulisikia Yesu ametumwa pesa? Either kwa bank account, kwa M-Pesa, ama kwa simu. Ni lini ulisikia Yesu amepewa pesa? Kulikuwa na zile masinangogi ama ni nini walikuwa natoa zile mashiringi. Ulisikia Yesu amepewa hizo mashiringi mara ngapi? The only person mwenye alipewa pesa kwa Biblia ni Judas. Judas is the only person mwenye alifanya kazi ya pesa. So if you are giving pastor money ndo akuombe, just know that you are giving Judas money to salute wewe. Huyo ni Judas unapea pesa. Kozi kama Yesu alitenda miujiza real ya ukweli,
juzi mumeona hapa tu Pastor War anaenda India kutibiwa mungu. Muliona hiyo kitu guys? Pastor War alienda surgery India ya kutibiwa mungu. Surgery ya mungu. Lakini yeye ako hapa Kenya, eh? Watu wanaponya kuponya viwete wanaamuka kwa wheelchair wanaenda mbio kuliko hata gari. Ako hapa Kenya. Mtu ameshika mavijiti za kutembea, awora na wekelea mkono, mtu anakimbia ni kama amefinyiwa remote mahali. Na alikuwa kiwete, mtu anatembea ameshikanisha miguu hivi kama iko na super glue, anashikwa mkono hivi, anashikwa hivi anaamuka akiendanga mbio ni kama amevutwa mbele na kamba. Mtu anaamuka kwa wheelchair unaweza shindwa hii ni ile kiwete imekuwa kwa wheelchair. Kumbe those people are just making money. Kwa nini yeye haezi chiombea? If uko Saudi Arabia, and mimi ukinisikiza uwezi enda Kenya uregret. Let me tell you guys. I know sometimes naweza ongea nikosee mtu, but mimi vitu naongea hapa ukinisikiza, you will never regret. Okay, ulitoka Kenya na target. Safe pesa. Unaona hiyo pesa unatumia pasta, weka kwa account yako. Safe. Utarudi Kenya ikusaidia. Ukiwa huku weka mambo na mapasta X kubwa, X kubwa. Okay? Mambo na mapasta weka X kubwa. Maombi atio munaombeana hapo pasta anashinda kwa simu, munaombeana na pasta kwa simu kama 3 hours. I saw another lady telling me that yeye na pasta wake wanaombanga for 3 hours. What are you praying about? No, to be honest, munaomba nini? Kwa simu, kutuko WhatsApp, audio call. The only stupid one ni wewe. Juu pasta anaenda akisema nimeharibu 3 hours nikitengeneza pesa. Because that pastor knows at the end of the month utamtumia pesa. What about you? 3 hours? No. Usijaribu kukua slave ya mtu wako Kenya anakula raha zake guys. Wekeni mambo ya mapasta X. Ukiota ndoto kama ni ndoto yenye unaweza jijiombea omba, kama ni kitu yenye imefika kutafuta mtu, wachana nayo. Wewe mtumishi wa Mungu, kwani wewe ni mtumishi wa shetani? Ati unatafuta mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa nani? Let's have faith. Tukue na faith. Okay? Tukue na faith. Tukue na faith. Na tujifanye mambo zingine. Tuache perepere mingi ya kutafuta. And that's the reason unapatanga tunarudingi Kenya with nothing. Nothing. Nothing kabisa na umeishi huku miaka nenda miaka rudi. But a lot of money umeinvest tu kwa church. Kwa pastor. Kwa mchungaji. Kwa mchungaji. Mchungaji amesomesha mtoto amemaliza high school. Na niwe umesomesha huyo mtoto. Don't forget that. But mtoto wako anafukuzwa fukuzwa day, every day juu ya school fees. Na wewe uko tu unainvest kwa kanisa. Be wise. If uko outside the Kenya, not even warabuni, weka mambo na mapasta X. Kama wataka vizuri, kama wataka life yako yende vizuri. If you want to make it in life, mambo na mapasta weka X. Na utanishukuru baadaye.